Leo hii tumefanya kikao na wadau wa mambo ya usafi wa mazingira, na sasa kwa katika halmashauri hii ya Kigamboni ambapo tumekutana na waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata, watendaji wa halmashauri, na lengo ilikuwa ni katika kuweza kuelewesha katika miradi ambayo tunaendelea nayo. Katika wilaya ya Kigamboni hapa tuna miradi ambayo inaendelea, lakini mojawapo mkubwa ambao tulikuja kuongelea leo ni ujenzi wa vituo au mitambo ya kuchakata maji taka. Tuna mitambo mitatu ambayo tunaijenga katika eneo la Geza Ulole, eneo la Kimbiji, lakini na eneo la Bigweni. Mitambo hii ina uwezo mbalimbali tofautiana kwa ukubwa, na ni kwa bahati nzuri kwamba wadau wetu tumeweza kuongea nao na wametuelewa. Sasa lengo letu tunataka kutuma ujumbe ili kusudi uweze kufikia wananchi wa chini ambao sasa hasa ndio walengwa katika kutumia miundombinu hii, lakini vile vile waweze kutoa ushirikiano wa kutosha pindi miradi itakapokuwa imekamilika na katika uendeshaji wake. Upande wa miundombinu ya kuchakata maji taka, Kigamboni wamebahatika kupata miundombinu katika maeneo matatu, yani Geza Ulole, Bigweni na Golani. Na mradi huu utaenda kuwa kwa manufaa sana kwa watu wa Kigamboni, kwa maana sasa miradi hii itakapokamilika, basi wataacha kutiririsha maji taka katika mazingira yao, lakini pia itawapunguzia gharama ya utunzaji haya maji taka wanapokuwa wameyatengeneza majumbani mwao. Maana kwa sasa wanapata huduma hii ya maji taka katika maeneo ya mabwawa ya Kurasini, lakini pia na kule Vingunguti, ambayo inawalazimu kutumia pesa nyingi ya kusafirisha maji taka haya. Lakini miundombinu hii itakapokuwa imekamilika, basi hata gharama ya kuyasafirisha kutoka katika nyumba zao na kuyapeleka katika hii mitambo itakuwa ni ndogo, kwa hiyo itapunguza gharama za katika familia na kaya, lakini pia itapunguza magonjwa mlipuko kwa sababu maji yatakuwa yatapakai tena katika mazingira yao. Uchafuzi wa mazingira ulikuwa ni mkubwa sana zamani, kwa sababu ya mazingira yetu, gari lile la maji taka likishachukua linakata kona, linaingia polini, linamwaga kinyesi kwenye mazingira ambayo mengine ni hatarishi kwa wanafunzi na kwa wananchi wetu, hususan wakati huu wa mvua unakutana na maji michirizi ambayo pia mengine imechanganyikana na vinyesi na mambo mengine. Kwa hiyo kwa miradi hii, maana sasa tunataka kutengeneza mazingira bora zaidi. Lakini si hayo tu, tutapata gas, yawezekana hata kwenye mashule yetu ya sekondari haya tukatengeneza majiko ambayo tulikuwa tunatumia gesi ambayo tukaweza kuipata ambayo tunaita ni biogas, ni wataalamu wanajua zaidi. Lakini pia tuna mchakato wa mbolea kinachotokana nayo maji taka, ambao pia tutakuwa tunaweza kuwapa wakulima wetu hasa wa bustani kuweza kutumia. Mradi nimefurahia kwa sababu unashirikisha jamii kuanzia ngazi ya chini kabisa. Kwa kweli tumefurahia mradi. Naomba mradi uendelee na kata nyingine. Kata kama tatu zimechaguliwa na Kigamboni ina kata tisa. Tunaomba tusukumwe mradi kwa kata zote kwa uhifadhi na usimamizi wa mazingira zaidi.